Unafanya masturbation? Jesus! What did you say? Unafanya masturbation? Hapana, no. Kwani wewe shetani alihamia kwako? Komanda uko na miaka ngapi? I'm now 68 years. Kumbe wewe ni mzee hivyo. Ndio maana hujajua kitu ina trend leo. Mimi si mzee, mimi ni kijana. Ati kijana na miaka 68. I'm 40 years. Ati you are 40 years. Tena. I'm 40 years. Si tumetoa tu hadi ya jela. Kwani mnahesabu? Mimi sikukaa hapa duniani. Basi ni miaka yako. Hamwezi kunihesabia miaka 20 ya jela. We do keep quiet. Kwani nilikaa na nyinyi? Hiyo miaka 20 haiko. Lakini wewe uko na shida gani? Haiko, mimi sikuwa na nyinyi. Unanisabia ile mtu alikaa kwa tubo. Ya tumbo hatuhesabu. Basi hata hizi huwezi kuhesabia. Okay, ni sawa. Lakini nilikuwa nataka kukuambia eti Valentine's Day ndio ina trend kwa social media. How old are you? Ambo na miaka tumetoka huko. Wewe sikiza hii story kwanza. Una miaka mingapi? Anyway, I'm 26 years old. Mimi ni adult. Sasa sijui kama naweza ataka msichana. Unaweza kweli? Hapana, saki mwingine niko na huyu. Huyo alikuwa my former girlfriend. Mimi siwezi date ex wako. Kama ni hivyo, niko na mwingine alikuwa ananitafuta, itabidi nimemkubali huyu. Aisha. Hata wewe nilimtisha sana wewe. Oh my god. Kama ni hivyo hata pia si mtaki. Wacha nibaki tu single basi. Unafanya masturbation? Jesus! What did you say? Unafanya masturbation? Hapana, no. Kwani wewe shetani alihamia kwako? Thank you.